Hello guys, my name is Juan Miguel Africa and welcome back to my YouTube channel. So guys, kuna story inaendelea pale kwenye social media about brand CHIRA. And kwa wenye wajui brand CHIRA, brand CHIRA is a Kenyan TikToker mwenye amekuwa kitrend sana kwenye media. Toka last year hapo amekuwa kitrend sana. Pengine kama umekuwa kumfuatilia kwenye TikTok, kwanza TikTok alikuwa kitrend sana pale TikTok, na pia Twitter amekuwa kitrend sana na kila place kwa mtandaoni. So guys, kuna hii story imetokea. It's a sad story by the way about brand CHIRA that alipatikana amekufa kwenye road accident, which is not cool. So tuweke kwenye maombi guys, because you know kifo ni kitu yenye inakuja kighafla guys, ni Mungu tu ndiye anajua guys. So for now ni sad, ni sad kwa family, ni kitu sad pia kwa Wakenya guys. So acha tuombe guys, and thank you all for coming. Don't forget to subscribe and share.